Kwa majina naitwa Patrick Steven James kutoka Solomon Stock Brokers. Nitakuwa na mwenzangu presenter CPA Ignas Mushi katika topic yetu ya leo ya uthaminishaji hisa, ambao nadhani ni topic nzuri sana ambao kila mwekezaji anapaswa kuijua. Kwa hiyo nitawapitisha kidogo kuona introduction ya hisa ni nini kwa kidogo, sababu tushafanya presentation hizi mara nyingi. Na pia kuna some links to share kwa wale ambao ni beginners, wanaweza by their own time wakachukua muda kuweza kuzipitia hizo, kuona introduction ya uwekezaji kwenye soko la hisa, ambao wataziona hisa, wataona hati fungani, wataona vipande. Kwa namna yote, kama kuna sehemu utakuwa umepatwa na maswali, tunaweza tukaweka mwishoni, lakini topic kubwa ya leo ni share valuation. Basi naomba tuanze na introduction ya hisa kwa kifupi. Asante sana. Nadhani wote tunaona display yetu pale, tunaongelea sasa hisa ni nini. Tunasema hisa ni umiliki wa sehemu ya kampuni, ambapo mtu yeyote, mwekezaji yeyote anaoingia kwenye soko la hisa na kuweza kufanikiwa kununua hisa ya kampuni yoyote, anakuwa ni sehemu ya umiliki wa ile kampuni. Kwa namna moja ama nyingine, anakuwa na haki zote za kimsingi za ile kampuni, pamoja na kushiriki katika shughuli za soko la hisa, kuweza kununua na kuuza hisa zako, na pia kampuni inanufaika na wale wote wanaonunua hisa kwa kuweza kuwasaidia kukuza mtaji wao wa kampuni, kuweza kuendesha shughuli zao kwa sababu mbalimbali ambazo zinawafanya wao kama kampuni kuingia kwenye soko la hisa. Sasa wewe kama mwekezaji unakuwa na faida gani za haraka za uwekezaji kwenye soko la hisa? Faida mojawapo tunasema ni chanzo cha mapato. Inakusaidia kupata chanzo cha ziada cha mapato, kwa sababu unaweza kutengeneza faida ukaifanya hisa kama biashara zingine. Faida ya pili kubwa wengi ambao wanaenjoy kwenye uwekezaji wa soko la hisa ni capital gain, kukuza mtaji wako. Kuna watu ambao wengi wameshafanya shuhuda katika soko la hisa, unawekeza kwenye soko la hisa, unanunua share ambapo zinakuwa zipo kwa bei ya chini, na pale zinapokuwa zimepanda bei ukiuza una realize mtaji wako umekuwa, umeongezeka. Kwa unapata capital gain. Pia wawekezaji wengine wamefurahi na wameenjoy kutumia hisa zao kuweza kupatia mikopo kwenye taasisi za kifedha ikiwamo mabanki. Na hisa ni security nzuri sana kuweka kwa ajili ya kupata mikopo katika mabanki, tofauti na kuweka kadi za magari au kuweka mdhamana wa nyumba. Pia ni njia rahisi pia ya kupata umiliki wa kampuni. Kwenye soko la hisa kuna taratibu za kisheria ambazo kuna asilimia kadhaa ukifika una declare interest na unapata nafasi ya kuingia kwenye kampuni moja kwa moja, especially kwenye board of directors. Na pia unapata fursa ya kushiriki kufanya maamuzi ya kampuni, maamuzi yako mengi, ikiwa mojawapo la kupitisha magawio na kuhoji mwenendo wa kampuni kuanzia kwenye mahesabu yake mpaka kwenye operations zake. Sasa hapa leo tuko kuona namna gani ya kuthaminisha hisa. Ni namna gani bei ya hisa sokoni na thamani ya hisa sokoni zinaendana au zinatofautiana. Basi leo tutakuwa na mwenzetu ndugu Ignas Mushi ambaye atatupeleka moja kwa moja kuona kwamba share valuation ikoje. Ina maana gani kwa mwekezaji, either ni mgeni au ni mpya. Kwa hiyo moja kwa moja tutaona kwamba zile method of assessing shares, fundamental analysis ambapo kuna management, financial strength, ambapo tunaangalia sales, profit, madeni, assets za kampuni, community engagement, competitors, share allocation na sheria, laws and regulations za soko. Basi bila kupoteza wakati, naomba tutakwenda moja kwa moja kuangalia hisa zetu zinathaminishwaje. Hapa nilikuwa najaribu kuonesha zile key methods za kuchagua hisa. Ni hisa ipi ambayo uchague, ni njia zipi unaweza kutumia. Nimezitaja za kwanza fundamental, pia tuna njia ya pili ambayo ni technical analysis, ambayo hii itakuwa na base sana kwenye historical za price movement charts na pattern tofauti. Pia kuna tools for short term investment accessing
kuna entry and exit strategies, pia kuna sentimental. Sasa naomba ndugu Ignas kokote pale ulipo, na mimi unanisikia, huu ni wakati wako na audience yote sasa nataka ikusikilize kuona ni namna gani sasa leo mtu anajua namna ya kuchagua hisa sahihi kutokana na thamani yake, sio bei yake sokoni. Basi karibu sana, naamini wote tuko pamoja. Karibu sana ndugu Ignas. Yeah, asante sana, nashukuru. Na kama ulivyoelezea kuhusiana na maana nzima ya hisa, kuwa ni umiliki wa sehemu ya kampuni. Ni kuongezea tu kwamba watu lazima wajue kwamba katika uanzishaji wa biashara kuna njia kuu mbili. Moja, unaanzisha biashara wewe na partner wako, mna register BRELA, mnagawana shares, umiliki. Lakini njia ya pili ambayo ni rahisi zaidi, unaenda moja kwa moja kwenye soko la mitaji, unachagua kampuni unayotaka, unanunua sehemu ya umiliki. Sehemu ya umiliki ule unaitwa hisa au shares, au utasikia mwingine anasema equity, mwingine anasema stock, lakini inamaanisha umiliki wa sehemu ya kampuni. Sasa katika kuchagua, sababu leo tuna focus zaidi kwenye makampuni ambayo yako listed kwenye stock exchange, tutaona jinsi gani ya kuchagua makampuni ambayo ni profitable na katika bei nzuri, kwa sababu siku zote mjasiriamali anapenda anunue kwa bei ndogo na mwisho wa siku auze kwa bei kubwa. Na basically kuna njia kuu tatu za jinsi ya kufanya utafiti na kuchagua. Njia ya kwanza, kama alivyosema mwenzangu, inaitwa fundamental analysis. Hii ndio DNA, ndio structure ya kampuni yoyote. Kwa maana ya kwamba aina ya uongozi kwa mfano uliomo kwenye kampuni ile ndio software, ndio engine, ndio kila kitu kinacho run ile taasisi. Taasisi haiwi run na robot, inabi run na human beings. Kwa hiyo experience, strategies, management ulizonazo, quality ya decision making process wanayofanya, ndio inayo trickle down to profit, inayosaidia kampuni kukua kwa maana ya product kwenda sokoni, kushindana na upinzani na ushindani. Lakini vile vile unapotaka kuchagua kampuni, let's say kwenye Dar es Salaam Stock Exchange kuna kampuni 28 na ni kampuni chache sana 28, lakini kwenye masoko makubwa ya mitaji kama New York, kama Australia, kama London, unakuta makampuni mpaka 10,000. Unaweza ukachanganyikiwa kama ujui kwenda kuchuja methodical way on how to choose the best company. Kwa hiyo kuna vitu tunaangalia, kwa mfano taarifa za fedha za ile kampuni zinasemaje, mauzo yanakuwa, madeni ni madogo, faida imekuwa ikikua at least for the past 5 years, mali za kampuni zinaendelea kukua, wale supplier, tunasema community engagement, supplier, customers, community in general wanazungumzia nini kuhusiana na ile kampuni. Je, yes, suppliers wanalalamika hawalipi madeni yao? Customers wanaenjoy zile products? Kwa sababu inapendeza zaidi kampuni unayotaka kununua share ionekane maeneo ulipo. Let's say uko Tanzania, kuna taasisi, let's say ni benki, ni cement manufacturing. Kama wewe unaona ile product kila mahali, ile translation yake ni kwamba inauza, inakufikia wewe mpaka mlaji wa mwisho. Kwa hiyo community engagement ni muhimu sana, kwa maana ya customers, partnership, manake wanadili na vendors mbalimbali, customers aina mbalimbali, suppliers mbalimbali, hakuna malalamiko, manake wana image nzuri kwenye jamii. Lakini vile vile kampuni haiwezi kuoperate yenyewe in isolation, kwa sababu ikiwa eneo fulani lina faida, taasisi nyingi zinaibuka na kutakula sehemu ya ile faida, au baadhi ya members au partners ndani ya ile taasisi wanajitoaga na wenyewe kuunda kampuni zao urani kwenye ile taasisi, kwenye ile sector. Kwa mfano kwenye sector ya benki, kwa sasa tuna mabenki karibia 53, lakini utakuta CRDB inapambana na NMB, inapambana na Citibank, inapambana na Standard, lakini kuna benki nyingine ndogo. Kwa sasa unajiuliza, katika benki zilizomo Dar es Salaam Stock Exchange mimi nichukue ipi? Kwa hiyo lazima uwe na taarifa sahihi ya mchakato wa competition unaendeleaje kwenye soko la hisa Tanzania, specifically let's say kwenye mabenki. Tutazungumzia na tutaliona kwa undani jinsi gani ya kuchambua. Lakini vile vile
Kuna watu wamekuwa kilalamika kwamba da naweza nikawa na share alafu share zangu natapotaka kuuza sipati wateja. Swali kubwa hilo nimekuwa nikiulizwa sana, inatokana na nini? Mbona na share na kampuni naona ni kubwa lakini nikifikia wakati wa kuuza mimi si hakuna mtu yuko interested na share zangu. Wakati unaponunua, moja wapo ya fundamental things which you have to look upon kwamba katika wanaomiliki ile kampuni asilimia ngapi ni retail investor, yani watu binafsi mimi kama mimi na wewe. Lakini vile vile ni asilimia ngapi ni makampuni makubwa, taasisi kubwa. Kumbuka, let's say kwenye kampuni moja ikawa na inamilikiwa asilimia 70 au 80 na makampuni menzie. Kumbuka malengo ya retail investor na malengo ya individual investor, institution investor ni tofauti. Mtu kama kampuni, taasisi kama NSSF, ikinunua share labda Vodacom au TBL, haitegemei kuuza hizo share for the next 20-30 years. Lakini retail investors wanataka kuuza in 2-3-4 years. Kwa hiyo, unaweza kujikuta unanunua shares, alafu wakati wa kuuza unashindwa kuuza kwa sababu kiwango kinachohitajika na zile taasisi, ambao ni makampuni, ni kikubwa, wewe unauza kidogo. Vile vile, kuna swala la masuala ya sheria na maagizo mbalimbali yanayotolewa na serikali. Yana impact kubwa sana kwenye taasisi, kwenye biashara. Kwa mfano, serikali inaweza kusema labda pombe lese kama viroba ilivyokuwa inauzwa na nafikiri taasisi ya Konyagi ambayo ni sehemu ya TBL. Haturuhusu tena ziuzwe. Ina maana pia kwenye mauzo au profit pia itakuwa impacted negative. Inawezekana labda let's say bureau de change zikawa authorized kwamba hata individual people wanaweza wakaruhusiwa hivi sasa kufanya hizo bureau de change. Ina impact pia kwenye taasisi za fedha, kwa maana ya kwamba kama walivyokuwa wakati huo na monopolize eneo la bureau de change, sasa hivi wamepata competitors, sababu it's a lucrative business, ni business yenye profit sana. Kwa hiyo wanaingiza aina ya competition. Lakini pile hiyo ni njia ambayo tunaita fundamental, ambayo ni njia ya msingi sana, ni vizuri tukaielewa kuanzia mwanzo. Kwa sababu tunapoenda huko mbele tutaona valuation, lakini ni lazima uwe unajua these basics. Ya pili ni inaitwa technical analysis. Hii kwa wawekezaji wa aina wanaotumia technical analysis mostly ni short term traders. Wanaangalia ndani ya lisaa, dakika, sekunde, ikizidi sana ni wiki moja. Ananunua Jumatatu, Ijumaa ametoka ameuza. Ananunua asubuhi saa 2, saa 6 ameuza. Anaweza kanunua kakaa nayo lisali moja ikapanda akauza. Sasa kwa soko letu la Dar es Salaam Stock Exchange, ndani ya masaa au dakika au siku huwezi kufanya hivyo trading, kwa sababu bei ya leo unaipata, yani bei ya hisa ya leo unaipata kesho asubuhi. Kwa hiyo kwa short term traders tunaitaga scalpers au na day traders, haiwezekani kwa soko. Lakini kwa masoko ya kimataifa unaweza kununua na kuuza ndani ya sekunde kutegemea na internet yako iko speed kiasi gani. Sasa kwa technical analysis, kwa sisi ambao ni long term investors, inatusaidia tu kujua niingie wakati gani na nitoke wakati gani. Na technical investors basically wanaangalia price movements. They don't care about fundamentals, kwamba profit imeongezeka, branches imeongezeka, management wamebadilika. They don't care about that. Wanaangalia tu price movement. Bas. Ndio maana tunasema wanaangalia charts, wanaangalia patterns na trends. Lakini cha tatu ambacho investor yoyote anapaswa kujua, hizi taarifa zinazokuwa kwenye vyombo vya habari au utasikia mwingine atumia neno sentiment. Sentiment basically it means maoni, news, reviews, comments, feelings, emotions dhidi ya kampuni fulani. Kwa mfano, utasikia kama siku za karibuni labda Facebook iliface tatizo fulani la internet. Negative news came in, ikashuka price, lakini in 3 days ikapanda. Watu wengine waliokuwa wanajua value investing na techniques waliingia kwa kupitia pale, wakatoka wakaingia katika bei tulivu. Lakini vile vile mtakumbuka kwa scenario moja iliwahi kutokea CRDB mwaka 2019 mwezi Novemba mpaka Disemba. Shares za CRDB ziliwahi kushuka mpaka kufikia shilingi 90. Lakini why? Kwa sababu kulitokea news kwamba
aliyekuwa CEO wa CRDB ana resign anataka kustaafu, watu wakajawa na hofu wakijua sasa itakuwaje. Huyu anayekuja anaweza aka produce the same profit, anaweza akawa na the same strategies, anaweza ska generate enough sales. Kwa hiyo una baadhi wa watu waliogopa wakakimbia au wakaogopa kununua, bei zikashuka. Lakini mtu anayetumia fundamental analysis anakundua kwamba okay, CRDB mbona mabranch yanazidi kuongezeka Rwanda, Burundi, wapi, na profit inaendelea kukua. Kwa hiyo mimi nanunua. Kuna watu walinunua kwa shilingi 90, lakini miezi sita baadaye CRDB hiyo hiyo kwa kutumia MD mpya ilipanda ikafikia shilingi 295 mwezi Juni. Kwa mtu kama aliingiza alinunua kwa shilingi 90, maana yake alipata faida zaidi ya mara tatu ndani ya miezi sita, ambapo ni faida kubwa sana. Kwa hiyo unapofanya analysis ni lazima uzingatie hizi njia tatu zote. The fundamental ambao ndio the very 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 important. You have to understand what does the company do, the management, the competition, the financial aspects, society inasemaje, lakini vile vile technical, the trend of the price of the company, charts zinasemaje, pattern. Kuna software nyingi sana zinasaidia kwa ajili ya kuguide, lakini sentiment huwezi kuiacha kwa sababu zile news zina impact on a temporary basis, yani inaweza kuchukua kati ya siku mpaka miezi, lakini in the long run haina impact yoyote. Kwa hiyo inatumika kwa ajili ya kuingia au kutoka. Nafikiri tuko wote sasa. Kuna tukija kwa upande wa sorry, nirudi kidogo nyuma. Okay, hapa nikija kwa upande wa share price na share value, kumekuwa na misunderstanding fulani, baadhi wakidhani price, share price na share value ni the same. Hapana, hivi ni vitu viwili tofauti kabisa, na price haisemi chochote kuhusiana na kampuni. Kwa mfano, ukiangalia baadhi ya kampuni utaona CRDB share iko kwenye inacheza kati ya 240 mpaka 250, lakini kuna taasisi nyingine ndogo share ziko 100, 2000, 200 something. Ukiwa unatumia price tu way out, unaweza ukafikiria CRDB ni kampuni kadogo hapa, kadogo sana. Kumbe sivyo, sio kweli. Share price waga, unapoiona share price kwenye report au kwenye ubao pale, basically inasema kwamba wanunuzi na wauzaji walikubaliana bei ya mwisho ndio hii. Ndio maana inakuwa ni closing price ya previous day inakuwa displayed as a opening price in the next day. Sasa hizi closing prices kutegemea na soko lina volume ya transaction vipi na speed vipi. Uwaga, unapoona price yoyote kwenye chart, ile ni bei ya mwisho iliyokubaliwa na buyer na seller. Haisemi kingine chochote kwamba profit imeongezeka. Haisemi kwamba management wameongeza market share. Haisemi. Ndio maana tunasema ni lazima twende deep, tuangalie upande wa pili, value. Kwa sababu value ndio inayoelezea ukweli, kampuni inawezaje kuzalisha kiwango gani cha thamani kulinganisha na bei inayolipa. Kwa share price mara nyingi huwa inaonyeshwa kwenye ubao, kwenye ripoti. Kwenye ubao maana yake kwa Dar es Salaam Stock Exchange ukienda pale kuna zile bao, au kwenye New York Stock Exchange utaona kwenye newspapers, kwenye news media zinakuwa display. Zile ndio share price. Share value unatakiwa ukae chini na ufanye calculation. Na bahati nzuri kuna software nyingi tu zinazotoa hizo as a paid or unpaid subscription, kutegemea na kiwango cha data unachotaka unafanya. Lakini unapata. Lakini pia unaweza kufanya wewe mwenyewe. Kwa somo la leo tunajifunza jinsi gani ya kucalculate price. Na I mean share value, I mean sorry. Value. Kwa sababu that's a true, the real worth of that company. The true worth of that company. Naomba nini? Sasa katika ucalculate hii share value, kuna njia kuu tatu ambazo zinatumika worldwide. Ziko njia nyingi sana, lakini zile ambazo ni key, ambao mimi wewe mtu yote anaweza kufanya wakati wote kwa muda wote, haijalishi background yako, ni wewe mwenyewe tu kwa hilo. Lakini kwa ufupi,
Njia hiyo kuna njia moja inaitwa net assets, tutaielezea na tutaonyesha na mifano kwa kutumia stock data kutoka Dar es Salaam Stock Exchange ambayo inaitwa net assets method, na tutasema ni kwa nini unatakiwa uitumie, katika mazingira gani, ina changamoto zipi, ina faida gani. Lakini tutaenda nyingine inaitwa multiples, comparable au kinyata relative, lakini ni very famous inaitwa the multiples. Unaitumia katika mazingira gani, wakati gani, ina changamoto zipi, ina hasara zipi, interpretation ni nini. Lakini ya mwisho tutaizungumzia inaitwa discounted method, ambayo hii ndio the best na inatumika na value investors wengi duniani. Kuna discounted mbili, kwa cash flow na dividend. Tutaelezea, we don't need to rush. Kwa hiyo tuanze kwenye number one. Ambao ndio the simplest. Hii mtu yote. Hii net asset method, basically assumption ni kwamba wanashumu kampuni yoyote lazima ili kwa sababu sisi investors tunaitwa common shareholders. Katika uanzishaji wa makampuni au kurani kampuni, kuna kuaga na watu wawili wenye interest kubwa kwenye kampuni. Kuna wadeni ambao wengine wanaweza kuita bondholders au debtors. Lakini vile kuna common shareholders, mimi na wewe, kisheria kama ilivyo duniani, ni kwamba wakati kampuni inafilisika, kwanza anaanza kulipa bwana kodi TRA. Wa pili wanalipa mabenki na taasisi zote zinazokudai. Wa mwisho kabisa, watatu ni wafanyakazi. Wa mwisho kabisa ni wewe mmiliki ambaye ndio common shareholder. Sasa kwenye assumption ya hii net asset method ni kwamba tunasema kwamba tunachukua mali zote za kampuni, yani receivables, fixed assets, kila kitu. Tunatoa madeni yote, suppliers wanatudai shingapi, TRA wanatudai shingapi, tuseme mabenki wanatudai shingapi, tunatoa. Tunasema kilichobaki ndio tunagawanya kwa idadi ya share tulizonazo. Tunajua value ya tunachodai kwa kila shareholder. Nafikiri tuko wote kwa pamoja. Of course, kama una swali tutakuja kushia hilo swali mwishoni kabisa. Najaribu kwenda kwa speed ili tuweze pia kubalance na time bila kuchosha watu. Kwa hiyo ninaposema net asset hapa namaanisha mali zote za kampuni, toa madeni yote unayodaiwa TRA, unayodaiwa benki, unayodaiwa na wafanyakazi, unadaiwa na suppliers, kinachobaki ndio ugawanye kwa shares outstanding. Outstanding shares basically, sababu kila kampuni inavyoundwa ni lazima kunakuwa na shareholders na idadi fulani ya shares. Kwa nikisema outstanding shares namaanisha shares zilizomo sokoni mikononi mwa common shareholders. Common shareholders ni mimi na wewe tulionao Dar es Salaam Stock Exchange au New York Stock Exchange au Australia au London. Kwa hiyo hii inanisaidia kunipa bigger picture. Okay, kwa mfano kampuni hii kifilisika leo, thamani ya kila share itakuwa hii ikitoa madeni yote. Kwa hiyo tukachukua kwa mfano mabenki, kwa sababu makampuni yaliomo Dar es Salaam Stock Exchange yako 28. Nikachukua yale machache tu ambao yana data straightforward. Tukachukua CRDB, tukachukua NMB, tukachukua Twiger Cement, tukachukua Tanga Cement, tukachukua Dar es Salaam Stock Exchange. Kwa kuna makampuni kama 23 hatujaya consider. Na makampuni haya matano ndio tutayafanyia practice kwa njia zote tatu. Kwa hiyo hii njia inatusaidia kujua bei nayo nunulia, naona price pale kwenye ubao na bei halisi ya, yani value halisi ya hii kampuni. Je, ni ghali au ni cheap? Kwa sababu value ikiwa ni kubwa maana yake nimepata. Value ikiwa ndogo kuliko price maana yake ninapoteza. Kwa hiyo tuchukulie kwa mfano CRDB. Baada ya kuingiza hizi figures kwenye computation, sikupenda kufanya in detail tungejea sana hapa. Tumegundua kwamba CRDB ukitoa madeni yote, ukichukua assets ukatoa madeni, ukagawanya kwa idadi ya shares zilizonao, CRDB ina share kama bilioni 2.6. Utagundua CRDB, kila kipande cha share cha CRDB kina thamani shilingi 392. Lakini ukienda sokoni,
CRDB inauzwa kwa 240. Kwa hiyo CRDB ni deal endapo utainunua kwa bei iliyomo sasa hivi sokoni. NMB unagundua share value ni shilingi 2260. Ukichukua madeni ukayatoa kwenye assets, ukagawanya kwa outstanding shares. Lakini bei ya sokoni hivi sasa ni shilingi 2000. Zinakaribiana, tunaweza tukasema it's fair. Sio kubwa sana wala si ndogo sana. Tukaenda laba Twiga Cement. Tukaona, tukuchukua Twiga Cement ilivo. Tukatoa madeni. Tukagawanya kwa standing share. Tunaona kwamba share ya Twiga Cement itakiwa kuuzwa kwa shilingi 1400. Lakini, share kwenye soko la hisa ni shilingi 3300. Tanga Cement. Tunaona kwamba Tanga Cement value yake ni 2160. Lakini inauzwa kwa 770. Hiyo ni obvious. Twiga Cement is a deal kwa sababu inauzwa kwa bei chini sana kulinganisha na value yake halisi. Dar es Salaam Stock Exchange utaona kwamba value ukipiga ukitoa madeni inakuwa ni shilingi 1099, lakini wenyewe inauzwa 1220. Sasa hii net asset method inatumika kipindi gani? Kwa sababu ili ujue unatumia njia gani, ni lazima ujue njia fulani ina mahitaji fulani kwanza. Kwa sababu hii net asset method kama inavyoitwa inapenda makampuni makubwa yenye mali tangible assets nyingi. Hasa makampuni kama real estate, manufacturing, makampuni yenye stock kama TBL, Twiga Cement, Tanga Cement. Utajikuta ingelikuwa kama tuna makampuni ambayo ni software, let's say, sio tangible, yani wale wana patent rights, wana software, you cannot touch those physical things. So it's even difficult to measure or to identify the real value. Sometimes it's not usable. Many times actually, it's not usable for such kind of businesses. Inapendeza zaidi kitumika kwenye kampuni zenye assets nyingi. Nikisema assets, nasema mali zisizo amishika. Iyo ni net asset method. Na inaashumu kwamba unanunua kampuni nzima. Ina mapungufu yake. Moja wapo ya pungufu ni kwamba inatumia historical data. Haifikiri kwamba, okay, kesho hii kampuni ya Twiga ikipata tenda kubwa ya serikali, lese kujenga bwao. Manake faida itapanda. Kwa hiyo hata nikinunua kwa bei kubwa au ndogo haina athari kama kuna big deals are coming au kuna management that is changing au imepewa monopoly ya kusupply certain kind of materials, kwa profit inategemeka. Hii method work haitumiki in isolation. Ndio maana kuna ile tulisema pale mwanzo, fundamental, technical na sentimental, na zenyewe zina supplement decision. Kwenye hizi valuation method, uzitumie zenyewe in isolation. No. Hizi zina supplement zile njia kuu tatu. Kwa sababu you have to understand, kama unanunua share ya Twiga, unanunua nini? Nini matarajio? Management inazungumzia nini? Budget zao zinasemaje? News zinasemaje? Sheria zinasemaje? Usijue kuta soko linafunguliwa kwamba kuna kuwa na makampuni kama manne matano ya cement yanakuja. Kuna Tanga, kuna Lese, kuna Dangote na mipango mikakati mipya. Kwa you have to understand the thing in general and in specific. Kwa hiyo hii net asset method kama nilivyosema inatumika zaidi kwenye makampuni ambayo yana mali zisizohamishika, na tunaashumu kwamba tunatumia historical data. Sasa njia ya pili, baada ya kuona pungufu lililomo kwenye net asset method hapo juu, ikaja njia ya pili ambayo ina address baadhi ya mapungufu unayoona kwenye hiyo njia hapo juu. Kuna katika multiples, assumption kubwa katika multiples ni kwamba wanashumu makampuni yote, ili ito kampuni, kuna vitu angalau vitatu lazima viwe. Kuwe kuna mauzo, kuwe kuna faida, na kampuni angalau yeye na mali. Iye ni ina asset, ina mali zisizo ameshika. Lakini, all of them, tunazirelate in a certain price, market price, share price. Kwa hiyo tunasema, inaitwa multiple, au comparable, au relative, kwa sababu ina compare price against something in that company. Price against sales,
price against profit, price against value of the asset, price against dividend, price against a lot of things. Kwa hiyo hii imejaribu kuaddress baadhi ya vitu. Lakini pia tutagundua kwamba kumbe sio kampuni zote zilizomo kwenye stock exchange zote zimeanza kwa kipindi kimoja au sio zote zina faida, sio zote zina mauzo. Maana kama let's say kama high tech companies nyingine unaweza kukuta hazina faida zinapoanza, lakini zina potential ya kukua. Kwa hiyo wengi wanatumia njia kama hii kwa ajili ya price to sales ratio, kwa ajili ya kupima makampuni ambayo ni mapya, haijakuwa na faida bado, lakini yana sales, yana mauzo. Kwa hiyo nachukua price ya share ya kampuni hii na nachukua na mauzo yake per share na ya kampuni A, na compare na price ya share kampuni B na mauzo per share wa kampuni C na kuendelea. Kwa hiyo mostly hii inatumika kwenye makampuni machanga, lakini pia unaweza kutumia kwenye makampuni makubwa. Sasa tukija kwa upande wa makampuni yetu ambayo yako Dar es Salaam Stock Exchange, kama tulivyosema mifano yetu ni mitano: CRDB, NMB, Twiga Cement, Tanga Cement na Dar es Salaam PLC. Tuna compare price per share versus mauzo au sales per share. Kadri figure inavyokuwa ndogo ndio inamaanisha kwamba katika price tunaonunua, let's say CRDB ni 240, tuna compare na mauzo yake per share. Tukikompare viwili hivyo tunagundua kwamba katika mauzo yale tukikompare na price tunanunua a very cheap price 0.8 times of the price kwa upande wa CRDB. Kwa NMB ni 1.4x, ni number of times. Kwa Twiga ni 1.6, 1.4, 4.1. Kwa hiyo hii uwaga ni lazima ucompare against another company, kwa sababu una compare makampuni yaliomo katika sekta zinazofanana au kwenye stage ya growth au starting inayofanana, ndio inakuwa rahisi wewe ku make decision in support with the another analysis ambazo zimefanyika pale juu. Kwa hiyo tukiangalia kwa hapa utaona CRDB is the cheapest if we compare price. Hii price inamaanisha ni share price unayoona pale Dar es Salaam Stock Exchange versus sales kwenye report. Na compare, ukiangalia hapo utaona DSE is the most expensive while CRDB is the cheapest. Wakati NMB, TPCC, TCCL they are almost the same, wanakaribia kulingana. Kwa hiyo unakuta mshikadau au mwekezaji ana cash mkononi, anajaribu kujiuliza katika haya makampuni mangapi niwekeze. Hii ndio guidance. Umeelewa? But in collaboration with the above mentioned analysis. Cha pili, kama tumesema tuna compare against sales, lakini kuna hizi kampuni zina vitu vingine vingi tu, tunaweza tuka compare against earnings. Earnings actually they are profits. Ni profit. Tunajiuliza katika bei wanaoniuzia share ya CRDB 240, katika kila share walizo zitangaza ziko hewani, kila share ninapata kiasi gani? Ni kama unavyoenda buchani, let's say unapewa, unakuta let's say umeenda Shoppers au umeenda wherever, unauziwa nyama kwa kilo. Kwa maana yako ni price relative to a certain unit. Ile price ina indicate something in relation to the portions. Kwa hiyo inawezekana kilo zikawa sawa moja wapo, lakini ikawa na price ndogo. Lakini mapungufu yake ni kwamba unaweza kukuta ile yenye bei ndogo actually labda ni expired meat au ni na mafuta au portion ya meat waliokatia sio that quality. Kwa hiyo hizi zinakusaidia tu kukuguide kwamba okay, in terms of expenses hii ni cheap, hii ni expensive, lakini lazima uende kufanya fundamental analysis, ku dig in, kuangalia okay, kama hii ni cheap, why cheap? Inakuwa cheap labda
kuna tangazo limewahi kutoka wamekuwa suspended kuoperate in certain regions au kuoperate certain products, ndio maana watu wanakimbia, kwa sababu price ikiwa ndogo earning ikawa kubwa au hata ika remain constant. Kama price inashuka na earnings ina remain constant, it's obvious PE ratio itaendelea kushuka. Lakini unaweza kukuta kadi inavyozidi kushuka inaweza ikamaanisha pia kuna tatizo lililotokea, kuna sentiment. Sasa wewe ukaingia kichokicho bila kujiuliza ni nini kinachosababisha udogo ule au ukubwa ule, unaweza ukajikuta umepotea. Kama mtu anavyoenda buchani ananua nyama, kumbe hajui kwamba nyama anayopewa ni iliyolala au sio ya mnyama ule anayotaka. Kwa hiyo ni lazima uende deeper kuangalia behind the scene what causes this. Kwa sababu pia ile price to earning ratio inaweza ikawa kubwa, kumbe unaweza kukuta labda kampuni ile CRDB, napenda kutumia mfano CRDB kwa sababu ni rahisi kueleweka, labda wametangaza wanafungua mabranch mengine Kongo, lakini pia katika calculations zao za mwisho wa mwaka wametangaza wameongezeka labda faida 60% au 50%. Kwa hiyo people are expecting a lot. Kwa hiyo kupanda kwa bei ghafla kunaweza kumaanisha kuna some news people are having. Kwa hiyo kama mwekezaji ni vizuri pia usisahau kwamba news ni sehemu ya uwekezaji. Sasa tukija specifically kwenye price to earning ratio, hii ni one of the popular, the most famous ratio na the easiest, kwa sababu ina compare katika kila bei ninayonunulia ninanunua mara ngapi ya faida na share sehemu gani ya ile faida. Kwa mfano CRDB, tukikompea CRDB na mabenki mengine utaona CRDB ni the cheapest kwa sababu 2.9 versus NMB 3.7, TPCC ni 7.1, TCCL kwa sababu ni loss making haiwezi kuapply huku kwa sababu Tanga Cement inatengeneza losses, lakini DSE yenyewe ni 6. Kwa hiyo utaona CRDB is the cheapest. Lakini tunaangalia hizi taasisi against the industry. Industry namaanisha in Africa, kwa sababu tuna compare against mabenki mengine in Africa. Mabenki mengine zinacheza kwenye 4.2 something. Ndio maana utaona NMB na CRDB zina 4.2. Manufacturing zinacheza kwenye 12. Na service industry inacheza kwenye 9. Kwa hiyo you have to compare with something, with someone, within the same sector ili upate picha halisi. Lakini kwenye nikizungumzia market, nazungumzia Dar es Salaam Stock Exchange, generally price to earning ratio ni kiwango gani? Bei ya share nikikompare na faida ya kwa share kwa soko la Tanzania inacheza kwenye 9 point something. Ndio maana tuna ziko consistency kwa sababu kampuni zote hizi ziko Dar es Salaam Stock Exchange. Tungechukua ninge combine labda New York nika combine Australia na nani, ungeona ziko tofauti kwa sababu ya exchange rate na dollar na strength of the currency. Kwa hiyo price to earning ratio ni the simplest, lakini ni inatusaidia tu kukata across sector, kwenda historically kuangalia kampuni ndani ya yenyewe, kwamba unaweza nikaangalia CRDB kuanzia labda 2000 hadi 2021 imekuwa ikipanda au ikishuka. Kwa hiyo kwa kutumia hii chujio la price to earning ratio unaona CRDB is the cheapest. Kwa hiyo you can go to that one. Lakini kuna nyingine, kigezo cha tatu ambacho tunaweza tukaangalia kama tulivyosema kuangalia, utakumbuka kwenye net asset method kule ni hiyo book value. Kusikia book value maana yake mali za kampuni ilizonazo. Nikiangalia kwa kila bei inayolipa ni sawasawa na mali ya kampuni kwa mara ngapi. Nanunua ile mali kwa sababu unapolipa ile pesa ni sehemu ya unanunua sehemu ya umiliki wa ile kampuni. Kwa hiyo nikiangalia CRDB, NMB, TPCC ambao ni Twiga na TCCL ambao ni Tanga na DSE, ukiangalia hizi ratio, hizi number of times, CRDB ni 0.6. Bado inaonekana ni cheap. Nika compare na NMB, zinakaribiana na NMB, lakini TPCC inaonekana iko juu kidogo, sio mbaya ni double. DSE sio mbaya. Unaona kama service industry kama tukakompea baina industry Amerika, kuna mtu nafikiri ana nani industry, tunamaanisha soko la Afrika,
soko Johannesburg Stock Exchange, Nairobi Stock Exchange, Rwanda, whatever, tuna average ya bar, lakini vile na compare na soko letu pekee ambao ni Dar es Salaam Stock Exchange. Ukiangalia CRDB na NMB na TCCL ambao ni Tanga Cement ziko chini kwa vigezo vyote. Kwa hiyo unaona CRDB and NMB they are leading in terms of cheapness. Kigezo kingine ambacho tunakitumiaga kwenye kufanya valuation, tunaangalia je, kwa kila bei ninayonunua nikikompare na price, yani dividend na compare na price, kwa sababu tunasema mojawapo ya sababu ya kununua share ya mwekezaji ni kupata dividend. Lakini najiuliza katika dividend ninayopata ni sawa sana asilimia ngapi ya bei nilionunulia au bei ya share? Kwa sababu ikiwa ratio ni nzuri, inamaanisha najaribu kucompare, niwekeze hela kwenye bonds ambazo labda napata 15.95% per annum, au niwekeze kwenye kampuni ambayo ni kubwa, let's say TBL au TCCL, share zake zile hazipandi. Ukiangalia chati zake kwenye 2-3 years ago ziko flat. Kwa hiyo najiuliza nichukue milioni 2 nikanunue shares za TCCL, TBL, au nichukue nikanunua UTT ambayo inanipa 14% let's say ni liquid, au niwekeze inanipa 25%, au nikanunue bond ya 15.95, au nisubirie 9.1% ya CRDB. Kwa hiyo naangalia ninachoweka kwa mwaka napata faida asilimia ngapi, kwa sababu CRDB nafikiri inatoa ilitoa shilingi 22 kwa share, na compare shilingi 22 versus the price of the share ambayo ni 240. Naweza nikaona kumbe ni 9% tu, hata haijafika 10%. Wakati hela yangu hiyo ningeenda kuiweka kwenye bond, ningepambana ningepata 15%, au ningepambana wekeza ningepata 25%. It's up to you. Sasa hizi decision zinategemea pia na risk appetite, risk tolerance ya kwako. Kuna mwingine is okay kwake hivi, lakini kuna mwingine anasema no, I prefer bonds, ni very safe, kwa sababu najua hata leo serikali ikasema imeishiwa hela, ita print tu hela yangu bado iko guaranteed nitapewa. Lakini mwingine anasema mimi I want naona kuna possibility shares za CRDB zikawa multiple, ikatoka 90 ikaenda 300, mimi yako naweza nika triple capital yangu. So it's up to you to make decision, lakini sasa unakuwa na data kama hivi. Hii ina compare gawio na bei ya share. Kuna njia nyingine ambazo kutokana na mapungufu kama haya, kwa mfano kwenye dividend yield. Sio kila kampuni inayotoa dividend. Nafikiri kwa wote ambao umeshawekeza kwenye Dar es Salaam Stock Exchange au umewahi kuwa unafuatilia, utagundua katika makampuni 27 ni makampuni machache sana yanatoa dividend. Na dividend sio fixed, inategemea na profit ya wakati husika. Kwa hiyo hii dividend yield method haifai kwenye makampuni ambao hayatoi dividend. Na hii inafaa sana kwenye makampuni ambao ni blue chip. Tunasema ni yale large companies, let's say CRDB, NMB, TBL, TCC, niko limeona nanyo anakuja hapo. Lakini lazima wewe anatoa dividend ili qualify. Kwa ina mapungufu yake. Kama kampuni kama Jatu, let's say hawatoi dividend, let's say la Paswala hawatoi dividend, let's say ni Voda sijui au whatever. As long as it's not giving dividend, hii formula hai apply. Kwa ndio pungufu lake moja hapo. Wakati kwenye price to book value, kwenye makampuni ambayo ni service oriented, hai apply sana. Let's say kampuni kama Dar es Salaam Stock Exchange PLC, haina nguvu sana, lakini ukipeleka kwenye makampuni kama TBL ambayo ina inventory, ina mabia, ukipeleka kwenye TCC wana inventory, ukipeleka kwenye makampuni kama Swala wana equipment, ukapeleka kwenye makampuni kama Voda, whatever, ni applicable na inakuwa more useful. Kwa formula inatumika tu pale kutegemeana na mazingira ili kupe the more accurate number. Sasa sija calculate hizi, lakini ningependa na sisi tutafanyia na tutazidiscuss kwenye magrupu. Kutokana na mapungufu tuliyoona hapo juu, kuna njia nyingine na tunatumia cash flow, kwa sababu tunasema kampuni, lengo la mwekezaji, lengo lake kuu ni kupata faida. Yeye hataki Kiswahili, anataka faida. Lakini faida katika kampuni unayoiona kwenye ambao TRA wanapigia hesabu pale 30% of your profit,
Haimanishi ile ni cash. Ile is not cash. Actually, kuna accounting principles na concepts zinazo apply. Kuna ma depreciation. Depreciation ni cost to the company, lakini hai involve the movement of cash. Amortization ni cost to the company, inapunguza profit, lakini haimanishi kuna pesa imetoka. Provisions, haimanishi, yani say wateja umewapa hela, wamekataa kukulipa on time, kutokana na sheria leseni kampuni ya kama benki, umekuja kutokana na sheria za benki, unatakiwa write off. As long, sheria inasema write off, haimanishi umepoteza pesa, lakini imekwambia iondoe kwenye balance sheet na ihit kwenye income statement yako. Kwa utaona profit inashuka, lakini actually hakuna cash iliyotoka. Sasa tunaposema FCF, maana yake ni free cash flow. Free cash flow inamaanisha katika faida yako, maana yake tunazungumzia kipande cha faida ambacho ni pesa taslim, ambapo hapo umeshatoa expenses zote pamoja na capital expenditure. Tunasema katika ile faida unayopata pale, unaiona pale mwisho kwenye vitabu ukisoma kwenye income statement, ni kiwango gani cha ile faida ni pesa taslim. Yani tukitaka leo kulipa dividend tutalipa, tukitaka leo kununua mashine mpya tutanunua. Maana tunazungumzia pesa taslim ni asilimia ngapi. Kwa tuna compare asilimia pesa taslim versus profit ya makampuni mbalimbali. Hiyo unaweza ukafanya mwenyewe, na tukitaka siku moja tutaifanya kwenye ile magrupu ambayo tunakuwa tunatufanyia yawekeza yale. Lakini kutokana hii number 6, kutokana na mapungufu ya hizi multiples mbalimbali kwenye sales, utaona kuna pungufu lake. Haijali kwamba wewe una madeni na nini, sales doesn't consider that. Profit haijalishi kwamba katika hii profit kumbe kuna watu tulikopa benki tuka increase sales, kuna watu wanatudai, it doesn't consider that, haiangalii kabisa. Kwa mapungufu yale ikatengenezwa formula nyingine ambayo ni nzuri zaidi, ambayo imeboreshwa zaidi, yenyewe inaangalia katika kampuni. Unapokuwa kwenye kampuni kuna sehemu ya profit yako inachangiwa na kiwango fulani cha madeni uliokopa kutoka kwa watu binafsi au kutoka kwenye mabenki. Kwenye taasisi ambazo ziko DSE zote actually zinakopa kutoka kwenye mabenki. Kwa hiyo tunasema EV ni tunasema enterprise value. Enterprise value very simple ni kwamba unachukua kwenye soko la mitaji. Kwa mfano let's say kama CRDB, tunasema kitu kinaitwa market capitalization. Tunachukua zile outstanding shares, tunazidisha na bei ya share kwa kipindi hicho. Then tunatoa madeni yote, alafu tunajumlisha cash iliyomo. Ni a bit complicated, ndio maana sikupenda kuifanyia kwa hapa kwa leo, lakini Mungu akijalia huko mbeleni tutakuja kuizungumza zaidi. Alafu tunaangalia ile faida tuliyopata, kwa sababu tunasema interest, taxes, depreciation na amortization, basically waga nyingi ni provisions, lakini zina impact kwenye profit. Sasa tunazi adjust kwenye mahesabu yetu. Ndio maana nikasema hii ndio itafutia siku pekee ambayo tutai discuss. Ni nzuri sana, lakini ina address mapungufu yote ambayo yamekuwa noted hapo juu. Sasa kuna njia ya tatu ambayo ni nzuri sana. Hii ndio the best, the mother of all formulas, formulae actually, ambao value investors wengi worldwide, ukimsikia Warren Buffett, ukamsikia Monish Pabrai, ukamsikia Charles Munger, you mention them, international and even local, ndio wanaitumiaga kudecide. Kwa sababu kama nilivyosema mwanzoni pale, unapoona share price, ile sio value ya kampuni, ile ni makubaliano, ni the latest transaction walizo hold kati ya buyer na seller, tunasema bidder na offer. Haina maana yote kuhusiana na mabadiliko yaliyomo ndani ya kampuni, ni makubaliano tu yaliyofanyika. Kwa kushuka kwa bei ya share ya kampuni fulani haimaanishi mauzo yameshuka, haimaanishi mabranch yamefungwa, haimaanishi management yametoka wameresign. No. Inamaanisha tu ni makubaliano ya kipindi hicho. Labda kuna political announcement imetokea. Labda kuna sheria fulani imetokea, wawekezaji wakaogopa kuwekeza, wanataka kukaa na hela zao, wanasoma ramani kwanza. Nafikiri ishawahi kutokea kipindi cha hapa hivi karibuni, watu wakaona ni bora nikae na hela yangu kwanza kuliko niwekeze mpaka nitakaposoma ramani. Utaona soko kama lilikuwa limekuwa stagnant.
Kwa hiyo kama wewe unauza share alafu hakuna mnunuzi, it's obvious shares zitashuka value. Lakini makampuni hayo mabenki yaliendelea kutengeneza faida nyingi tu. Tena aliongezewa na kitengo cha bureau de change na yakaendelea kuwa very profitable. Kwa hiyo waliokuwa wajanja wakapata chance wakaingia. They made a lot of money. Sasa hii ndio inajibu dukuduku yote ya hizo formula mbili hapo juu ambao net asset method na multiples method. Hii discounted cash flow ni nzuri sana, lakini it's very detailed. Hii ni formula ambao it's recommended angalau 14 to 20 hours kuwa conversant, lakini nitaisummarize kidogo ili kwa ajili ya matumizi ya leo. Hii discounted cash flow method inaangalia kampuni ina uwezo wa kuzalisha free cash flow. Nilisema free cash flow ni kiwango cha fedha cash, pesa taslim, baada ya kutoa matumizi yote ina uwezo wa kuzalisha hela kiwango gani kwa kipindi fulani, kwa sababu kila mwekezaji ana kipindi chake cha uwekezaji. Kwamba mimi nataka niweke hela yangu, lakini ndani ya miaka mitano mimi nimeshatoka nifanye mambo mengine. Mwingine anasema mimi baada ya miaka kumi nifanye mambo mengine. Mwingine kama taasisi labda NSSF ambao wanawekeza kwenye makampuni, kama wengine wanaangalia miaka 20, 25, 30. Kwa hiyo ni lazima akae chini angalie, nikiweka bilioni moja leo inamaanisha nini kwa miaka ijayo. Tunasema time value of money. Kwa hiyo anajiuliza, nichukue hela yangu nipeleke kwenye bond au nichukue hela yangu niwekeze kwenye hii. Kwa hiyo ni lazima niangalie kwa CRDB nikiweka au kwenye NMB nikiweka hela yangu sasa hivi natakiwa niweke shilingi ngapi ili miaka fulani ijayo nipate kiasi fulani. Kwa hiyo wanasema hela ulionao mkononi ni njema na salama zaidi kuliko hela unayotegemea miaka kumi ijayo. Vile vile hii utajikuta katika maisha ya kawaida sisi wanadamu tunaitumiaga tu, ni kwamba tu hatujui. Kwa mfano unapoenda kununua plot, mara nyingi unajiulizaga, dalali anakuambia bei fulani ambayo ni market price, lakini wewe kichwani una negotiate ufikie bei fulani, kwa sababu unajua nikinunua hii plot nikaweka nyumba hapa, kama ni rent, nina ile langu itarudi baada ya muda fulani. Kwa leo nilipe kiasi hiki ili nipate hiyo rent ya miaka ijayo. Actually unachofanya pale ni discounted free cash flow, lakini unakuta unaifanya in a local traditional way. Swali hilo hilo kwenye uwekezaji kwenye stock exchange huaga tunajiuliza kwamba naweka milioni 5 kwenye kampuni hii natarajia kupata kiasi gani. Sasa hii discounted cash flow ni is the best, kwa maana is a very methodical, ni in a specific approaches, na unaweza kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine kwenda hatua nyingine na mkaranana mkafanana majibu kwa kiasi fulani na inaelezeka. Sasa tukiangalia kwenye hii formula hapa kidogo utaona ina vinamba namba wala isikutishe. Tunazungumzia hapa cash flow, nazungumzia ni kiwango cha pesa kinachobaki baada ya kutoa matumizi yote, kwa sababu kiwango cha pesa kinachobaki ndicho wewe na mimi ambao ni shareholders tunapewa kama dividend, au inasaidia kampuni kupanua wigo kwa maana ya kupambana na competitors. Lakini pia tunaangalia ile thamani ya fedha in the future. Na najiuliza kama nikichukua hii pesa nikaiweka hii R maana yake return on investment, kwa maana ya kwamba nikiweka hii hela kwenye bonds ningeweza kupata 15.95%. Sasa najiuliza kwa nini niweke CRDB? Kwa hiyo mimi naweza nikaamua nije huku, licha ni risk, lakini nikafanya mahesabu yangu nikagundua kabisa okay, hata kama napata 10%, lakini nina chance ya kugrow kwa kiwango fulani. N ni number of years. Ukiona neno work, ni tunasema kwa mfano kwenye kampuni waga haijiendeshi yenyewe kwa mtaji ule wa mwanzo mliowekeza. Hapana. Waga kampuni mnaingiza mtaji, mnaanza kampuni, alafu baadaye mnakopeshwa. Overdraft, debit notes mbalimbali au loans kabisa, long term loans. Kwa hiyo tunapo calculate return on capital employed, tunatafuta average kati ya hela ya kwetu sisi versus interest tunayochajiwa na mabenki. Ni a bit complex, lakini ni concept inasaidia sana kuweza kutatua changamoto tunazoziona hapo juu. Alafu pia tunaashumu ile kampuni it can stay
for number of years. Tunasema kampuni kama CRDB, tunapofanya evaluation, tunashumu kwamba hii kwa uwekezaji wangu, mimi nategemea kampuni for 10 years in later this amount of money. Na itakuwa ina grow with this rate. Nikisema G, manake ni perpetual growth ambao ni, mara nyingi tunachukua growth rate ya uchumi wa nchi. Kwa sababu haiwezekani kampuni iliyomo ndani ya nchi ile ikawa kubwa kuliko uchumi wa nchi husika. Ndio maana tunaipoza kwa kutumia growth rate utasikia G. Ni formula ambayo tunajua kuifanya kwa kirefu huko mbele. Sasa baada ya kuingiza hizi namba zote kwenye hii formula, tunakuja sasa tunapata the real values. Kwa hiyo unaangalia kwa mfano tuchukulie kwenye CRDB. Niki CRDB kwenye ubao hizi share price huaga zinaonekana tu ni freely available. Utaona ni shilingi 240. Lakini nikitafuta discounted free cash flow value ya hii share ya CRDB kwa kutumia hii formula, kwa kufuata all those assumptions, najikuta kumbe CRDB ninainunua CRDB ya kwa shilingi 240, lakini value ya CRDB ni shilingi 334. Nikienda kununua NMB, nanunua NMB kwa shilingi 2000, lakini kiukweli value ya NMB ni shilingi 2800. Nikienda kwa Twiga Cement sokoni inauza shilingi 3300, lakini kiuhalisia, kiukweli, true value, the realistic, the actual value, nataka kununua Twiga Cement kwa shilingi 4600. Kwa hiyo ninainunua kwa bei ya chini sana. Tukija kwenye TTC ambayo ni Tanga Cement, inauzwa kwa shilingi 770, lakini sokoni huko, yani kwenye value yake kiuhalisia, ni shilingi 2792. Dar es Salaam Stock Exchange inauzwa shilingi 1220 kwenye soko pale Dar es Salaam, kwenye ubao pale, lakini kiuhalisia share yake inatakiwa shilingi 1900. Kwa hiyo hii inatuambia kwamba kama price ni ndogo kuliko value, maana tunasema ni cheap, lakini price ikiwa ni kubwa kuliko value tunasema ni expensive. Kwa hiyo hizi approach tatu zinatusaidia kujua am I buying in a cheap or expensive way or is fair. Kama zinakaribiana 10 to 20% you can tolerate, na kama nilivyosema tangu mwanzo, discounted approach is the best ever. It's difficult, lakini ever. Lakini sasa na mapungufu yake, kwamba hii mara nyingi waga inaangalia mbele zaidi, kwamba future cash flow, kwamba CRDB kwa miaka 10 ijayo natarajia itengeneze kiasi fulani cha fedha, na kwa hiyo sasa hivi niinunue kwa bei hii. Lakini tunasema nobody knows in accurate kwamba tomorrow kuna sheria gani itatungwa, inaweza kubadilisha mambo. Hawezi kujua. Kuna mabanki mengi huko duniani yanatamani soko la Tanzania. Je, yakije ndani ya 5 au 3 years? Manake yatapunguza profit ya CRDB. Au tunasema tunajua kuna Dangote, let's say. Dangote naye akaingia Dar es Salaam Stock Exchange. Hata asipoingia, akaongeza mtaji. Dangote tunajua is a very powerful company in Africa, not only in Africa, in the world, in terms of cement production. Maana yake ni tishio, atamtishia Twiga Cement na Tanga Cement inaweza wakamaliza kabisa. Kwa hiyo tunasema hii in a project in the future, lakini kuna some risks ambazo zinakuwa ignored for the sake ya kusimplify kuweza kupata said number. Kwa sababu tunasema ceteris paribus, all factors remain constant. Uongozi unaweza kubadilika kisiasa, wakasema labda hatunui simenti kwenye makampuni yenye isiyokuwa na shareholders waliozidi 45%. Kama makampuni yenu ambayo tayari umeshanunua share au unataka kununua share na shares holders foreigners wengi, upati. Nafikiri imeshia kutokea sehemu nyingi tu kisiasa. Kwa hiyo kuna political implications ambazo huwezi kuzipredict mpaka zitokee. Kwa hiyo pungufu lake kubwa ni hilo. Lakini pia hii formula ya discounted cash flow ni personalized. Kwa mfano risk appetite yangu na ya kwako ni tofauti. Mimi naweza nikasema bwana I'm okay kuweza kuwekeza nikapata return of investment ya 15% per annum. Ukasema no. Mimi bwana naweza nikawekeza kwenye something else my money nikapata 20%. Mwingine akasema no, mimi I'm comfortable, I'm a retiree. 20% is quite okay to me. Kwa hiyo
Wewe ukitumia 10%, yule akatumia 15%, yule akatumia 20% kwenye R ambayo hii ni return. Ni wazi values zitakuwa tofauti. Kwa maana ya kwamba haiwezi mkawa mna the same answer. Ndio inakupa tu bigger picture kwamba in average itakuwa inacheza. Lakini vile vile kwenye hii figure unayoiona hapa tumeapply kitu kinaitwa margin of safety. Margin of safety ni kwamba ni kwa wale wanaoruka sarakasi. Utaona kwamba wanaekaga wavu fulani. Anafanya sarakasi zake akiruka hata kwa bahati mbaya akamisi akateleza anaangukia wavu fulani. Kwa margin of safety tunasema kwamba kutokana na nobody knows the future. Tunasema kama hapa actually nilipata kwenye 400 na kitu 500 nika apply margin of safety around 30%. Nikasema hata kama nimekosea assumption zangu, nime calculation zangu, mimi nitaondoa 30%, niko razi, it's okay kubeba hiyo mzigo, that burden. Kwa hiyo nimejipa loophole fulani. Kwa watu ambao mmeshafanyaga forex au mmeshafanya crypto, unaona kuna kitu tunaitaga kama stop loss fulani. Tunasema kwa percentage fulani price ikashuka kiwango hichi, mimi am ready to lose this much, lakini I'm not ready to go beyond this much. Kwenye huku kwenye stock, kwenye discounted method, ukisikia stop loss yetu huko ni hiyo margin of safety. Sasa margin of safety ni percentage of safety, sawa jamani? Kwa hiyo kwa ujumla wake ni discounted cash flow, lakini hii ni discounted free cash flow. Kuna nyingine ambayo tunaitaga discounted dividend, mostly haina tofauti na discounted free cash flow. Tofauti yake kubwa ni kwamba discounted cash flow yenyewe inaweza ka apply to any company, mostly makampuni makubwa ambayo yako established. Kwanza lazima iwe inatengeneza profit. Kama kampuni ni mpya inatengeneza loss, huwezi kufanya kwa sababu haina cash in. Lakini pia katika profit, kama tulivyosema, sio kila profit amount ya profit kwamba ile ni cash amount, hapana. Ukiona kwenye vitabu pale profit, it means ni accounting profit, lakini katika pale kuna portion ambayo ni real cash ambayo hata ukienda utaona ilivyozunguka kwenye accounting report. Kuna vitu vinaitwa free cash flow report, utaiona pale. Sasa kwenye dividend ni makampuni specifically yanayolipa dividend kila mwaka. Na kwa wataalamu kama Benjamin Graham, mwandishi wa kitabu cha Investing Intelligence Investor, anashauri makampuni yamekuwa yakigawa profit for the past 10, yakigawa dividend for the past 10 years, ndio utumie njia. Yaani consistently. Lakini vile vile ujue kwamba kuna baadhi ya makampuni uaga inaenda yanakopa, ishatoka kwenye Apple, wanakopa hela alafu wanakuja kugawa kama dividend kwa wananchi, yani wale stockholders. Kwenye dividend discounted dividend method, hapa tunazungumzia kwamba yule shareholder, common shareholder, main source of dividend, kwanza iwe inatokana main source of income ya kwake au purpose, iwe inatokana na gawio. Shule number one. Namba mbili, iwe inatengeneza profit. Alafu tunasema katika ile profit kuwe kuna normal cash in. Yaani sio kwa kwamba kampuni ilienda ikakopa, benki ilije kulipa common shareholders. Hapana, hairuhusiwi. Ni lazima ile cash flow iwe inatokana na profit ya mwaka huo ya kampuni ile. Kwa hiyo ina mazingira yake ya kuapply. Wakati hii ya discounted cash flow ni kinyume chake, haitakiwi kampuni iwe inalipa dividend, lakini iwe na free cash flow. Kwa hiyo zote hizi mbili ni discounted cash flow, zote zina assume the time value of money, kwamba hela nilionayo sasa hivi ina thamani kuliko hela ninayotarajia miaka ijayo. Ndio maana nikisema discount maana yake ni pull back, convert the future into present. Ni kwamba ninapoenda kununua plot Goba, kwamba naangalia miaka 10 ijayo Goba itakuwa imefikia wapi. Kwa mimi navuta ile mahesabu yangu mpaka sasa hivi. Najua Goba kwa sasa hivi bei fair ni hii. Ndio maana yake. Kwa kusema discount, nanunua at discount, maana yake nanunua at cheaper price. Inatokana neno discount kabisa. Na iangalia kwa sasa, lakini ni future na iangalia kwa sasa. Ni concept ambayo tutajua kutafuta muda maalum tutakaa tutaidiscuss. Sasa kuna vitu mbalimbali, hii namba 4, kuna vitu mbalimbali vya kuangalia unapotumia hizi valuation methods. Kama tulivyosema, valuation methods ni nyingi, lakini vile vile ni
zinakusaidia kukupa picture, general picture, kwamba should I buy or should I not buy? Kwa inakupa one of the signals. Sasa tumesema hizi formula zinatumika kulingana na kampuni iko katika stage gani ya ukuaji, kampuni inatengeneza mauzo au inatengeneza profit au haitengenezi, kampuni inagawa dividend au haigawi, kampuni cash flow yake ni nzuri, umenipata? Kwa hiyo sorry. Kwa hiyo hakuna formula moja inayotumika kwa zote. Inategemea na mahitaji ya kipindi hicho. Kwa hiyo kuna kwenye financial institutions discounted cash flow inakuwa ngumu kidogo kwa sababu kama mabenki let's say. Kwa sababu cash tunazoziona pale sio necessary ni za benki kwa sababu cash zile ni za wa depositors. Utaona kwenye makampuni kama ya kama TBL, TCC, Vodacom, unapoona cash ile imetokana na mauzo na faida. Kwa hiyo ina apply zaidi hii discounted cash flow. Kwenye asset based company, kwa mfano hata hizo Tanga Cement, Twiga Cement, utaona zina mali sana, zina mali inayoshikika. Precision Air. Kwa hiyo inafaa sana ile formula ya asset based. Manufacturing vile vile kama tulivyosema ambao ni factories industries ina formula yake ambayo inafaa zaidi ambao tumesema ni kwamba discounted inafaa na dividend method inafaa, zile PE ratios zinafaa kwa sababu kwamba factory ama TCC, TBL, Twiga, Tanga ni za miaka mingi, zina zaidi ya 20 years. Kwa hiyo ina applicable. Lakini loss making, well, let's say kama swala. Swala sijai kuonaga financial statements zake, lakini I bet it is loss making, but it's not yet. Sijai kuona zikifanya sales. Kwa hiyo unaweza kutumia hii kama ina sales. Yeah. Yatu sina uhakika na audited account zao, lakini kama inatengeneza profit nafikiri it's a very marginal, lakini pia unaweza uka apply price to sales, it's more applicable to it. Na pia Jatu kwa sababu ni kampuni mpya, ni rahisi kutumia zile multiples. Najaribu kwenda kwa speed tupate muda wa kuuliza maswali. Kama tulivyosema, hizi njia zina changamoto zake lakini pia zina faida yake. Lakini kusudio la hizi njia zote ni kusaidia kurahisisha uchambuaji wa shares na uwekezaji. Na huyu anafanya mtu yote mwenye background yote. Kama tulivyosema, zina assumptions zake. Kwa mfano, discounted method. Kila mtu anatumia rate anayotaka yeye kutegemea na risk anayoiona yeye. Kwa hiyo ni wazi majibu hayatafanana. Lakini pia data accuracy. Kwa mfano, labda sasa hivi tuko mwezi wa 12. Labda the last audited account ambazo nazo ni za 2020 December. Lakini tuseme nikitumia quarterly reports nazo zimeishia September 30. Ambazo ziko supplied. Kwa hiyo it's obvious kwamba natumia bei ya mwezi December lakini report ni ya mwezi wa 9. Kwa hiyo utaona kuna discrepancy fulani. Kwa hiyo tunazinyamazia zote hizo kwa ajili ya kutupa tu picture ya kuweza kufanya maamuzi. Lakini tunavyosema kwamba namba 3 hairuhusiwi au haitakikani kutumia hizi njia in isolation na ukafanya decision. Hapana. Unachukua zile fundamental. You have to understand the company. You have to understand the competition. You have to understand what is going on, the news, what is going on in the market. Ili kuja, hii inatumika kama padlock kufungia kazi kabisa. Kwa hiyo hizi namba zinakusaidia kusupport ulichokifanya research hapo juu. Lakini pia kuna non-financial factors. Zinaweza zikaaffect share price. Kwa mfano, ilishawahi kutokea kuna baadhi ya viwanda vya soda vilikutwa na vitu ambavyo sio soda, viwembe, bisumari. Baadhi ya share prices zilishuka sana kwa sababu ya vitu vile. Kuna makampuni makubwa kama BP yaliweza wakati wanasafirisha mafuta, mabomba hayo yalipasuka, mashirika ya ndege kama tukumbuka Boeing, shares ziliporomoka sana kwa sababu ilianguka, iligundika ina fault.
lakini haimaanishi fundamentals ziliharibika. Watu wengi walinunua shares sana za Boeing kwa sababu walijua kwamba bado Boeing inaendelea kutaradadi. Tunasema pia future cannot be predicted kwa sababu sisi we are human beings. Labda kwa njia ya Roho Mtakatifu, lakini future is difficult to predict. We are trying, but you cannot do it with certainty. Formula, inatakiwa apply the right formula in the right industry, sector, na growth phase. Manake, ikiwa kwenye infant, utumia formula ambayo ni infant, yani watoto. Unajua na makampuni, na kampuni mtoto, mzee, kama TBL na TCC, wale ni wazee, tayari hawakui tena. Watu wanaowekeza kule wengi wanalenga kwenye dividend. Lakini utakuta kampuni ndogo ndogo za kati hapa CRDB, labda DDC, hizi zinaendelea kukukosha, ni wazi zitakuwa. Basi baada ya kusema hayo, ningemkaribisha mtu kutoka Solomon kwa upande wa kipengele cha diversification. Karibu sana Warda, Patrick, Eli. Asante sana ndugu Ignas. Naidhani watu wameenjoy presentation, ilikuwa ni nzuri. Na mimi kila mmoja atakuwa na kiu na maswali mengi ya kuuliza, kwa sababu kwa topic ya leo ilikuwa ni ya moto sana. All in all, kwamba tunasema kwamba diversification is key to investment. Do not put all your eggs in one basket. Shares are there, bonds are there, units are there. Kwa hiyo unapowekeza unajaribu ku diversify portfolio yako ili kupunguza risk. Lakini yote ya yote, leo tupo kwenye topic ya uthaminishaji hisa. Basi nafikiri muda huu tupokee maswali ya kutoka kwa wawekezaji wote ambao walikuwa na maswali. Huu ni muda wenu, naomba tunyooshe mkono mmoja mmoja, tutamchagua ili tupunguze kuingiliana kwenye kuongea. Karibuni sana. Nikodem Karumbeta, nafikiri ungeni. Ni Patrick? Yes. Nimemwona Nikodem Karumbeta alinyosha mkono. Karibu Nikodem. Ungemfungua nafikiri. Unge switch on the mic. Okay. Ya Nikodem. Yeah. Labda naweza nikamfungua pia mimi. Nikodem, karibu. Tayari tumeshakuwa mute. Naona mkono bado aje. Karibu Alex. Jioni. Karibu. Asante Alex, unanisikia? Yes, unanisikia vizuri sana. Okay, asante. Kwanza napenda kukushukuru kwa presentation nzuri. Ni jambo zuri sana. Asante. Na natumaini mimi pamoja na participant wengine wamenufaika. Mimi nina swali dogo tu kuhusu ile price to sales ratio. Nilitaka nipate ufafanuzi kidogo zaidi. Kama ambavyo tunaelewa price to earning ratio, unamaanisha kwamba let's say price to earning ratio ya 3 times. Inamaanisha kwamba kila shilingi 3 ninayoiweka nitapata shilingi 1 ya faida inayopatikana. Sasa nilitaka tafsiri ya namna hiyo kwenye upande wa price to sales ratio. Asante. Kwenye price to sales ratio, concept ni ile ile. Kwa sababu ya mapungufu ya price to earning ratio, kuona kwamba baadhi ya taasisi zina potential ya kuwa profitable in the future, lakini by this time it's not yet profitable. Sasa tutafanyaje kuweza kuanalyze na kufanya investment? Ikabuniwa njia ya pili kwamba katika mauzo ninaweza kushare proportion kiwango gani in relation to the price I'm expecting to pay. Kwa hiyo sio necessary kwamba nigawio kama ilivyo dividend, lakini ni baki salama. Ni in relation to mauzo.
lakini ile ilikuweza ku accommodate kwenye makampuni yale yanayo make loss au they are not yet profitable kwa lugha nyepesi. Ndio maana tunasema hizi formula haimaanishi ndio yardstick au magic number kuweza kufanya decision. No, you have to consider fundamental, technical and sentimental all together to make a decision. Karibu sana. Nalikuwa na swali la ziada Alex. Okay, nilikuwa nataka nipate tafsiri, yani ile interpretation kwamba sasa price to sales nimesema kwa mfano sijui na utanisaisha kama nakosea naposema price earning ratio. Kama nikisema price to earning ratio ya 3 times maana yake ni kwamba kila ninapowekeza shilingi 3 nitapata shilingi 1. Je, ninapopata price to sales ratio kadhaa maana yake ni nini? Nita enjoy the a certain proportion of that sales. Okay. Yeah. Lakini haimaanishi kwamba ni dividend hapana. Okay, yes, I know. Ni mathematical ratio. Kujaribu kurelate price inayolipa versus the book value au the profit au the sales au the dividend kupata uwiano fulani. Ni algebra tu ya kawaida, lakini inaweza ikatupa picha kwa ajili ya comparison. Kujua price value ya kampuni, yani kujua price value display labda madeni haya tunayajuaje madeni ya hili kampuni? Hapo ungerudia swali lako tena. Swali langu ni kwamba ili tuweze kujua price value, kwa sababu price value haiwi displayed kama inavyokuwa displayed price ya kawaida, ni lazima tujue madeni ya kampuni husika. Sasa haya madeni ya kampuni tunayafahamu vipi? Okay, safi sana. Kwanza katika mfumo mzima wa uthaminishaji wa hisa ni lazima vitu vitatu vizingatiwe. Kwanza ripoti ya actually ni ripoti tatu lazima ziangaliwe ni natural, na ndio inajibu swali lako kwamba katika uhasibu, yani makampuni yote, kitu cha msingi kuliko yote taarifa za fedha. Ili ufanye uchambuzi wote wa shirika au taasisi iliyokuwa kwenye stock exchange, taarifa za fedha ni muhimu sana. Na katika taarifa ya fedha kuna kuwaga na taarifa tatu kubwa: mizania ambayo waga tunaitwa balance sheet, tutasikia tutatafuta hata siku tunazungumzia, lakini mizania basically inasema mali ulizonazo na madeni ulionayo, na auditor ambao amekuwa registered na NBA anasign. Lakini kuna ripoti ya pili inaitwa income and expenditure report. Income and expenditure, mapato na matumizi, yale lazima yawe certified pia na auditor. Lakini cha tatu kuna ripoti inaitwa cash flow report, ama ripoti ya tatu, na yenyewe nayo inakuwa certified, inasainiwa pale nyinyi directors na management. Kwa hiyo zile ndo zinatumika na shareholders kufanya maamuzi. Kwa hiyo swali kwamba hizi haya madeni yanajulia wapi, au hizi madeni yanajulia wapi, basically unayajulia kwenye hiyo balance sheet. Hiyo ni inahitaji siku yake kufanya ka small crash course ya kupata huo ufahamu, hizi ripoti tatu. Swali la pili kuna hizo price waga zinatumwa kwenye report. Naonaga Solomon kila week, kila siku anatuma, hata leo nafikiri wametuma, kwa zinapatikana always. Kwa kuna report mbili za fedha na za price. Nafikiri umenipata. Oh.
Asante na shukuru. Karibu sana. Asante, karibu bwana Ramadan. Asante. Mimi naweza nikawa na ni kama recap kidogo kama taweza kwenye discounted. Hello? Karibu sana na Ramadan. Asante. Ni kama karika kadogo kwenye discount hapo. Mm-hmm. Kuna ile G ambayo ni growth. Mm-hmm. Kama unaweza kuelezea kidogo namna ambavyo inapatikana. Aha. Yes. Ile G kuna njia nyingi za kuitafuta. Ndiyo. Na G tunaashumu kwamba kampuni lama mimi ni investor. Investors wote wana kipindi fulani cha uwekezaji. Mwingine anasema mimi nafanya competition for 5 years. Mwingine anasema mimi for 10 years. Mwingine kalaba ni shirika la NSSF au PSSF anasema mimi ni 30 years. Lakini hatumaanishi ndani ya 30 years ndo CRDB imekufa, hapana. Tunashumu ndio mwisho wa wigo wetu wa kufikiri. Lakini tunasema kama itaendelea to eternity, perpetual, continuous, tunasema sisi bwana tuna give out kwa kipindi hiki. Kwa hiyo G tunasema hii kampuni consistently itaendelea ku grow at a certain speed. Ukiona G maana yake ni growth rate. Na mara nyingi kwa ajili ya kurahisisha unaweza ukatumia index figure au tukatumia GDP, gross domestic product ya nchi. Kwa sababu assumption kubwa tunasema kwamba hii G sio, nafikiri unaona hapa eh? Ndio naona. Hii G ni basically ni growth rate. Kwamba tunasema haitaka itokee kampuni kuweza kuwa kubwa kuliko uchumi wa nchi husika. Kwa tunasema the maximum it can grow by annum, hii ni growth per annum by year, tukisema itakuwa kwa speed ya uchumi wa nchi husika or less. Okay. Si umenipata picha, hii nimekupa tu picha, lakini kuna njia kama tano za calculate. Tukipata muda tutaifanyia kazi. Nimekupa tu growth rate ya uchumi kwa sababu ni rahisi na ndio practical na the easiest way to take na we can defend it anywhere. Kama nikisema labda naekeza New York Stock Exchange lakini mimi niko Tanzania. Naangalia ukuaji wa uchumi wa nchi kama Marekani kwa sababu New York iko Marekani. Makampuni ninayowekeza yako Marekani basically ukubwa wake let's say Facebook au unaekeza Google au unaekeza Amazon. Kwa hiyo nachukua okay Amazon haitakai itokee iwe kubwa kuliko uchumi wa nchi ya Marekani. Au unaweza kuchukua TBL, nachukua percentage growth. Nafikiri tutaangalia GDP ina growth rate. Ukiangalia kwenye website ya BOT ipo yani kwamba inapatikana wapi ipo. Ukienda kwenye report ya GDP za BOT, kwenye website pale utaona growth rate ya uchumi inakuwa kwa percentage gap. Ndio unaweza kuapply kwa hapa. Lakini ukisema labda Marekani labda ni 2.5 to 3.5 kutegemea na UK vile vile. Kwa kuna njia yake ya kukalkulate lakini ni ndefu kidogo. Kwa hapa tutaweza kuyapo. Lakini just get that one. Asante, umenipa concept nzuri sana. Kwamba haiwezi kuzidi ukuaji wa uchumi wa nchi. Haiwezekani. Yaani hata Google haiwezi kuwa kubwa kuliko Marekani. Haiwezekani. Asante. Kuna mtu alikuwa anasema. Haya, Radugunda Barnabas, karibu. Hello. Asante. Simu nanisikia? Hello. Yeah, nilikuwa nataka nijue nanili. Nasikilizika? Unasikika vizuri sana, karibu. Hello? Karibu. Yes, tunaongelea kuhusu kwamba mnatoa taarifa za Solomon. Sasa sijajua ni wapi mnatolea hizo taarifa, ndio nilikuwa nataka nijue ili niweze kuangalia kuhusu shares na makampuni yake. Na Patrick nafikiri unaweza kumjibu. Sawa. Taarifa zetu tunatoa kupitia kwenye mitandao ya kijamii ikiwa ni Facebook, Instagram na Twitter. Tunatoa pia kwenye group zetu za wawekezaji za WhatsApp. Pia kwenye email kwa wale subscribers wetu wote ambao walisubscribe kwenye website yetu. Tunatuma daily market report kila siku. Kwa hiyo angalia njia ipi ni nyepesi kwako, then unaweza kaomba namna ya sisi kukupa access ya wewe kuweza kupata hizo taarifa za soko za kila siku. Na kuna link imetumwa kwenye chat hapo. Okay, sawa. Kwenye email unaweza kuingia kwenye website yetu, tutakutumia link sasa hivi hapo utaweza kusubscribe. Sawa, asante. Karibu.
Nicodemus, bado una swali? Karibu. Asante. Hello. Karibu, karibu Nicodemus, unasikia vizuri sana. Yeah. Mimi na swali langu moja nataka nijue sababu ambazo zinaweza kusababisha hisa kushuka. Okay. Labda Warda au Pati kungependa kujibu au nijibu? Hakuna shida, tutamjibu. Okay. Ziko sababu nyingi ambazo zinapelekea hisa kushuka. Lakini soko letu limekuwa likiendeshwa sana na demand and supply. Ndio. Muda ambapo supply inakuwa kubwa sana sokoni ya instrument moja wapo, mara nyingi inatendi kushuka bei. Saa nyingine pia soko letu linaendeshwa sana na taarifa. Kuna baadhi ya makampuni ambao bei yake ya hisa imekuwa ikiendeshwa sana na taarifa sokoni zaendaje. Kuna taarifa ambayo ikitolewa inaweza ikapandisha bei ya hisa sokoni na kushusha bei sokoni. Mfano kampuni kama Jato, kipindi wanapotoa taarifa ya watu kwenda kufanya uwekezaji especially kwenye kilimo, kwenye ufugaji, kwenye mambo ya uwakala, kunakuwa na demand kubwa ya hisa. Kwa hiyo bei inakuwa inapanda sana sokoni. Kipindi ambapo wanakuwa wametoa taarifa ya kufunga msimu, kwamba muda huu tunakuwa tumefunga kupokea watu wanaingia kwenye mashamba na nini, ile taarifa automatic inapelekea wale investors ambao wameingia kama speculator kuanza kuuza share zao sana. Kwa pale wana create supply kubwa kuliko demand. Kwa prices zinaanza kushuka. Sababu nyingine pia ni performance za kampuni in terms of their financial statements. Ukiangalia kampuni kama NMB, CRDB zimekuwa driven sana na taarifa zao za kifedha, ambapo wakizitoa quarterly mara nyingi wanafanya vizuri in terms ya profit yao. Unaona kabisa demand inakuja sokoni kwa wingi na kuanza kununulika. Kwa hiyo share huwa inapanda sana bei yake. Na kipindi hata wanapotangaza dividends, hapo shares huwa zinaanza kupanda kwa sababu demand inakuwa ni kubwa. Lakini muda tunapofika pale kwenye XDiv, mara nyingi prices pia zinaanza kushuka kwa sababu demand inapungua na maspeculator ndio muda ambao wa kuexit kwenye soko, kwa hiyo supply inakuwa ni kubwa sokoni. Kwa hizo ni baadhi ya sababu zinazofanya shares kushuka sokoni na kupanda. Labda kama kuna nyongeza ndugu Ignas pia anaweza kuongeza. Nafikiri umeexhaust kwa sababu na kitu kikubwa na ningependa sana watu wajue kwamba wewe unajua kwamba bei ya share kupanda na kushuka utokana na vitu viwili, demand and supply kama ulivyosema. Lakini kuna psychology behind demand and supply. Yani it's about greed and fear. Wakati people are scared kwamba labda inategemea kuleta loss au kuna political announcement, kuna legal announcement, people are run into fear, they run away, they don't they want to sell to exit the market, bei inashuka. Lakini unaposikia kuna ripoti za mwisho wa mwezi au za mwisho wa kota zinatoka na kuna makampuni yametegemea kutengeneza profit, greed ina kick in. Kwa hiyo watu wananunua sana. Sasa wewe kama mwekezaji ni lazima ujue pia upande wa psychology kwamba kama wanavyosema Warren Buffett, buy when others are scared, ya manake they are in fear, and sell when others are greed, kwa sababu they are ready to buy it the share at any price. Kwa hiyo greed and fear ni one of the things ambayo vinapandisha na kushusha bei, na inaenda ni cyclical way. Ni human nature. Akisikia kitu cha hatari ana mute, akisikia kitu chenye furaha ananunua bila kujali hata bei. Sasa wewe kama mwekezaji ni kuangalia wakati gani niingie, wakati gani ni toke. Lakini vile vile kwenye masoko ya dunia huko kuna kitu kinaitwa greed and fear index. You can read na hizo mkajua kwa sasa hivi greed and fear yenyewe ina rate kuanzia 0 to 100. Kwa hiyo greed kuko kuna fear inacheza kwenye 13 mpaka 40. Lakini ikiwa fear ndani kuna greed, maana yake people are happy, inacheza kuanzia 70 mpaka 100. Lakini kwa soko la bongo bado alijanani. Lakini to just give you a picture ni kwamba demand and supply is the main factor ambayo ina determine price going up or going down. Kuna swali lingine nafikiri? Bas kama kuna swali lingine, wewe ni kuna wadau nimeona walituma maswali kwenye WhatsApp. Kuna swali. Swali la kwanza
Okay, karibu. Na swali kidogo. Yeah. Mimi nilitaka kujua mwendelezo wa haya mafunzo. Ni one time kama hivi imetokea tu imefanyika leo ama ni program ambayo itakuwa na mwendelezo. Na kama ndio hivyo tunaomba kujua hiyo program inakuaje kwa sababu ili somo la leo ni zuri sana na ni somo pana sana, ni somo muhimu sana. Sidhani kama unaweza kwa capture tu ile essence ya yote aliyofundishwa hapa ili watu waweze sasa ku take kufanya application ya yale wanayojifunza kwa siku moja. Kwa nataka kujua ni muendelezo ama tu inafanyika one time. Hilo ni moja. Lakini la pili ningependa ku comment kwa mwenye mtu aliyeuliza swali la price kupanda au kushuka. Kwamba yes ni muhimu kufahamu prices zinapandaje zinashukaje lakini labda kutokana na somo la leo ni vizuri tukamuelesha aliyeuliza swali kwamba price movement has got nothing to do with the value of the company kama ulivyokuwa umeeleza. Hicho ni kitu muhimu sana. Kuna watu wengine wanaangalia tu bei imeshuka nasema ah bei imeshuka kwa hiyo thamani ya kampuni imeshuka sinunui. Kwa ni muhimu akaeleweshwa hivyo lakini nadhani inahitajika sasa mjadala mafunzo ya muendelezo ili kuweza kucapture hizo concept zote wakati mmoja. Okay, asante sana. Nafikiri Warda sikuweza ukatusaidia kwenye hilo. Amna shida ndio Ignas. Naamini walio join hapa leo kwenye presentation kuna ambao ni wenyeji na kuna ambao ni wageni. Haya masomo ni endelevu na hizi initiatives ni endelevu. Nadhani hii ni presentation ni ya tatu tangu tumeanza hizi program. Tutakuwa tunatoa hizi taarifa kwamba katika kila mwezi at least kila mwezi tunaweza tukafanya presentation moja au mbili ikiwa na kichwa cha habari husika cha topic husika. Kwa hiyo pia baada ya kufanya pia hizo presentation huwa zinakuwa recorded kwa wale ambao watazihitaji tunaziupload kwenye page yetu ya YouTube Solomon Stock Brokers. Na uzuri kwenye pages pia unaweza ukafuata kipande unachokihitaji zinakuwa zipo categorized kwenye video moja lakini unaweza ukaskip kitu ambacho unahitaji kusikiliza ukaenda kwenye kitu ambacho unahitaji kusikiliza. Kwa hiyo hichi kitu ni endelevu. Ni endelevu. Kwa hiyo muwe tu tayari. Mazuri yanakuja. Asante sana. Simone. Fahadi Katri. Fahadi Katri. Asante sana. Asante. Unanisikiliza? Unasikika vizuri sana. Okay. Ukirudi kwenye slide yako ya discounted approach. Yes. Naomba urudi kidogo pale kwenye slide. Zile decisions, zile price, kama ni zaidi ya value ni expensive. Hiyo unasema kwa ajili ya CRDB na NMB? Wapi decision wapi? Hapa kwenye price na value. Yeah, huku decision. Hii hapa. No. Hii hapa story. Hii ilikuwa kurap, kumeji. Hii ni for every. Yani, kwamba ni expensive au ni cheap. Kwa maana ya hii hapa. Yeah, nilizani kwamba uliweka this decision kwa ajili ya CRDB na NMB. Kwa sababu No, it's for every reading. Ni criteria basically for anything. Sorry for that. Okay, haina shida. Yaani mheshimiwa alikuwa anauliza, nafikiri alizani kwamba hii tunisema ni expensive kwa sababu ya hii decision tumeweka hapa, lakini hapana. It was meant to be for the whole column. Kwa hiyo ni decision criteria, so decision for NMB na CRDB pekee. Okay. Hapana. Sawa. Na swali ya pili kulikuwa kuna discussion last year kwamba hizi markets za East Africa zita merge. Mna expect lini hizi markets zita merge ili sisi pia tuweze kuinvest Kenya, Uganda na Rwanda? Okay, asante. Nadhani initiatives ziko kwa 99% mpaka sasa hivi ninavyoweza kusema. Kwa sababu mpaka testing stakeholders meeting zote zimeshakwisha.
Kwa hiyo hapa tunasubiri tu muda wote kufanya launching of East African market. Sawa, asante sana. Ila kwa Kenya haitoingia tunapoanza. Tutakuwa tuna na DSC, tutakuwa na Uganda, tutakuwa na Rwanda, tutakuwa na Burundi. Lakini Kenya hatokuwepo kwa kuanzia. All right, sawa, asante sana. Karibu. Karibu sana. Ni swali la mama mwingine kabla sijaenda kwenye maswali ya nadhani ndio nasungeendelea na maswali kwanza ile tuyamalizie kutoka kwenye chat. Ngoja ni check jinsi ya kurudi back. Na kama ime freeze. Okay. Kuna watu ambao walituma maswali pia kwenye WhatsApp. Let me check hapa. Oh, maswali. Taka moja, just 1 minute. Walituma maswali kwa kutumia WhatsApp. Presentation. Okay. Okay. Kuna swali la kwanza. Alikuwa muuliza, please clarify the meaning of price to sales ratio. Nafikiri ni somebody alituuliza swali la kwanza kabisa. Alikuwa naitwa Bernard somebody. Yes, ni kweli. Nasema, please clarify the meaning of price to sales ratio. So for price sales ratio, what does it mean? Tulishajibu pale. Alafu kuna market cap, what does it mean? Nafikiri si unaweza kumsaidia. Lakini labda niseme tu kwenye market capitalization, watu wengi walikuwa wanauliza nini? Ukisikia market capitalization ni thamani ya kampuni kutokana na bei ya soko ya kipindi hicho. Yaani unachukua zile idadi ya shares zilizomo sokoni. Nakubali sana hiyo. Wewe si uko systematic. Mute huyu mheshimiwa. Okay. Ni thamani ya kampuni kama bei ya soko ilivyo kwa kipindi hicho. Kwa maana yake unachukua idadi ya shares zilizomo mikononi mwa buyers na sellers ambao tunaziita kwa lugha nyingine outstanding shares. Tunazidisha mara idadi mara price ya share kwa kipindi hicho. Kwa mfano, CRDB share price yake ni shilingi 240. Lakini share zilizotolewa na CRDB ambazo ziko sokoni au tunaziita outstanding share ziko 2.6 billion. Kwa unachukua 2.6 billion times 240. Unapata idadi au kiwango cha market capitalization. Kwa ukisikia market capitalization ni product ya price times outstanding shares. Swali lingine ilikuwa maniuliza, je, hizi share values za kampuni unazijuaje? Nafikiri tumejibu kwa kupitia presentation usika. Hizi lazima ufanye calculation. Na ndio tulivyofanya kwa discounted method, kwa market net assets method, pia tumefanya kwa kutumia multiples. Mwingine akauliza, hizi multiples za industry au za soko la hisa zinapatikana wapi au kwenye ripoti zipi? Hizi unazikalkulate? Okay. Hizi za industry unazipata, kuna website mbalimbali. Kwa mfano Wall Street, wanaita Wall Street ni app, ni simply Wall Street ni app. Tutashare huko kwenye communication baadaye. Kuna kitu kama Market Watch, wanazo za industry nzima Afrika. Kwa sababu pia kuna watu kutoka South Africa, kutoka Nigeria, kutoka Kenya, wameinvest na wanataka kucompare soko linavyofanya kazi versus share zinavyofanya kazi kwa specifically kwa Tanzania. Swali la tano aliuliza, unaweza kushare workings za hizo valuation kwa hayo makampuni? Yes, we can share, there's no problem on that. Namba sita akauliza, how will I know to use best method calculation? Nafikiri tulielezea wakati tunaelezea tunachambua ni kitu gani au vigezo gani unavyo kutumia ili kukama hapo na njia ya kutumia. Kama ni kampuni changa haina mauzo, haina sales, kama haina profit tunatumia mauzo. Kama haina mauzo tunatumia book value. Kama ni kampuni yenye assets nyingi zaidi tunatumia assets method. Kama ni kampuni kubwa nzee kama CRDB, NMB, Twiga, Tanga Cement, makampuni makongwe tunatumia hiyo discounted cash flow. Kama ni kampuni inatoa dividend unatumia dividend discount method. Kila moja ina njia yake. Na kwa hiyo ni maswali sita yaliyoulizwa. Nafikiri kuna mtu mwingine ameonyesha mikono.
kuna Daudi Siwalaze. Karibu Daudi Siwalaze. Daudi Siwalaze. Karibu. Yes, yes, yes. Nafikiri linaweza lisiwe swali lakini kuomba tu clarification. Kaka mwanzo alizungumza kuhusu, I mean Farhana aliuliza kwamba mchakato upo kwenye 99%. Nikapata swali kwamba ina maana kwamba kabla ya huo mchakato ilikuwa ngumu kwa Mtanzania labda kuwekeza kwenye stock market ya Uganda iliyofunguliwa juzi. The same applies to labda South Africa au even nje ya Afrika, kwamba Mtanzania yuko na access ya kununua hisa kwenye soko la hisa la Afrika Kusini au soko la hisa la New York, na if it is possible ni mbinu gani zinatumika au kuna tools gani zinatumika kununua huko. Samahani kama ni nje ya mada ya leo. Bila samahani. Bado wa Tanzania walikuwa wanaweza kupata access ya kutrade kwenye masoko ya nje ya DSE, mfano labda South Africa, Kenya, Uganda. Lakini ilikuwa sio kwenye ubao mmoja tuna trade kama Afrika Mashariki au soko moja la Kiafrika. Ilikuwa tunamtumia wakala mwenye interlink na broker mwingine wa nchi nyingine. Unaelewa eh? Lakini kwa sasa hivi utakuwa una trade kwenye board moja kwa moja kama unavyoona ile board ya DSE, trading board ya DSE. Wote utakuwa kwenye trading board moja. Kwa hiyo inakuwa haina haja wa broker wa Tanzania awe na relationship na broker mwingine wa nchi nyingine ndio uweze wewe mwekezaji wa hapa kutrade. Sasa hivi unaweza ukatrade kama unavyotrade kwenye DSE, ndio itakavyokuwa sasa hivi soko linavyokuja. Kwa ni kupunguza zile barriers za uwekezaji kwa East Africa. Asante. Kaba swali lingine. Imona, mtu mwenye swali, Emmanuel Ndaro. Karibu sana, Emmanuel. Emmanuel Ndaro. Ana yuko mbali kidogo. Chings Chinguli. Karibu sana, Chings. Chinks Origin. Yes, Chinks Origin. Mheshimiwa Chinks Origin, karibu sana. Swali lolote usijali, Kastisma, karibu sana. Swali lolote, hakuna swali baya wala dogo wala kubwa, kila swali lina maana yake. Karibu sana. Swali lolote, exhaust as much as possible. We are here to share the knowledge. Frank Mlay, Irene Kamugisha, anyone, can you ask any question? How come a comment, labda addition yote? Labda kwa upande wa Warda, sijui una swali au nyongeza au Patrick? Asante bwana Ignas. Mimi nafikiri kwa upande wetu kukianzia kwenye upande wa chat box, maswali yameisha. Kwenye upande wa WhatsApp maswali yameisha mpaka kwenye mitandao ya kijamii. Wengi wanatoa tu pongezi kwa presentation nzuri. Nadhani huu ni mwanzo mzuri na mwendelezo mzuri. Kwa hiyo nafikiri hizi slides tutashare kwenye groups za wekeza, tutashare pia kwenye emails. Naomba wawekezaji wote mkae mkao wa kula. Huu ni mwendelezo wa elimu za uwekezaji kwenye masoko ya hisa, masoko ya hati fungani pamoja na vipande. Basi mimi nafikiri ndugu Ignas, mpaka hapa tulikofikia, tumefikia pazuri. Nadhani ungeweka ile slides ya contract zetu pale kwa wale wote ambao walitamani pia kufollow kwenye mitandao ya kijamii. Yes. Kwa namba zetu za simu, tunapatikana Posta, mtaa wa Samora, jengo la PSSF House, ground floor, Morogoro Road and Samora Avenue. Namba zetu za simu ni 0714 26 90 90 pamoja na 0764 26 90 90. Na pia pale mnaona mitandao yetu ya kijamii pamoja na website yetu. Zile mzokuwa mnauliza kuhusu market report na mataarifa
yoyote yanahusiana na uwekezaji kwenye soko la hisa la Dar es Salaam na hata la Afrika Mashariki nalokuja, mtapata vyote kupitia kwenye kurasa hizo na kwenye site hizo. Basi mimi nafikiri ndugu Ignas labda ufanye remark ya mwisho kwa shukuru wa wawekezaji wetu ambao wameweza kushiriki kwa siku ya leo. Ignas tunapofunga mpaka tutakapotangazia tena. Naona kuna mdau mmoja karibu sana. Karibu sana mheshimiwa. Asante sana kiongozi bwana. Nashukuru bwana. Mimi naitwa Origin Chinks. Umeniona lakini unfortunately niko barabarani. Kwa hiyo nilikuwa nashindwa ku respond on time ya. Kimsingi napenda tu nikupongeze Mushi pamoja na Solomon Stakeholders Limited kwa hiki ambacho mmekipanga na mmeamua kukitoa, kina faida kubwa sana. Na basically leo nimeulisha darasani, muona mawaki yale na maji nimekuvuka mbali sana mtaalamu. Hongera sana chief, yani huko vizuri. Daktari finance kuna Katunzi kule ya. Kwa kimsingi ni kushukuru, ni jambo jema. Sikujua kama kuna mambo mazuri namna hii. Na hii nafikiri ni slot ya pili, session ya pili kama sikosea umeshia kwenye group letu kule Bicom. Kwa hiyo naahidi kushiriki kwa matoleo yote ambayo atakopa siku zijazo. Karibu sana tushikie. Baba ni share kwa. Asante. Kuna pia John Mrema namuona hapa all the way from. Karibu John Mrema, na kila baada kwa naye barabarani. Na pia Emmanuel Ndaro labda kwa ajili ya kusaidia kutufunga. Sababu ni mtaalamu pia wenye mambo. Ila kama wako mbali sana, labda tunaweza tukafunga tu. Basi mimi kwa kusema ningependa kutoa shukrani za dhati kwa wote ambao tumeshiriki. Ni mwanzo mzuri, lakini vile vile kwa maswali mazuri, na sisi tunawaahidi kutoa hizi seminar zitakuwa endelevu kulingana na mahitaji. Naona kuna watu kwa wameonyesha mkono, sijui ni nani hapa anaitwa John Mrema. Karibu John Mrema, amenyosha mkono. Karibu ndugu John Mrema. Alafu kuna Benny KL. Yes, bwana Ignas nakupata. Karibu sana mimi. Mimi nakushukuru na nashukuru sana kwa sababu kwanza nilikuwa naipata hii elimu ya leo. Niko njiani nimetoka Moshi naelekea Arusha. Okay. Na presentation ilikuwa nzuri. Napenda kuwapongeza sana Solomon kwa kitu ambacho mnachokifanya kwa sababu as a Tanzania tunahitaji sana kuwa na hii elimu ili kwamba ile hamasa ya uwekezaji ipate kuwa kubwa kwa watu, na hii elimu as we know kwamba elimu bado ya hasa kwa soko letu elimu bado ni ndogo. Still mimi naomba mzidi kutoa mara kwa mara. Mimi naweza nikasema ni member, nipo katika group la wekeza, lakini naweza nikasema muendelezo haya masomo yanachukua muda mrefu sana. Ukiangalia ile session ya mwisho ambayo tulikuwa tumefanya ni kama almost miezi miwili hivi, mwezi mmoja vimepita kama miezi miwili, lakini mkawa mmeweka utaratibu at least labda kila mwezi mkawa mnafanya, ama kila baada ya wiki tatu ama mwezi, inaweza ikawa ni nzuri, ni inaweza kawa inazidi kuongezea watu ile hamasa ya kuondoka kujua kwamba kwa upana zaidi kwamba hii elimu ya uwekezaji inaweza kawasaidia sana watu, hasa sisi vijana ambao unakuta mtu amemaliza tu chuo hana ajira, lakini anaweza kujiajiri, yani kwa situation kama yakawa na deal na masuala ya uwekezaji. Sasa ninachowaomba tu Solomon, mkaa katika schedule zenu mkawa mmeweka kwamba at least one month mkawa mnafanya hivi vitu, au at least baada ya miezi nani, baada ya wiki tatu, ni vile ambavyo mtakavyoona nyinyi. Tusikae muda mrefu ndio hii elimu mkaleta. Watanzania wengi still bado wanahitaji hivi vitu kujua. Mimi yangu ni hayo. Ninawashukuruni sana Solomon pamoja na bwana Ignas na washaji wengine ambao kwa siku ya leo mparticipate. Asanteni sana. Asante sana. Kwa wazo na litafanywa kazi. Labda party kuna nyongeza? Hapana, hapa sina nyongeza tena. Nafikiri maoni tutayafanyia kazi. Asante sana. John Mrema umenyosha mkono. Karibu John.
ungewasha mic yako. Labda niko unmute kwa kutokea hapo. Yoni Mrema, labda yuko mbali na mic. Basi kama sijui kama kuna mtu ana swali la mwisho, tukitoa labda swali la nani, swali la upendeleo kwa kina dada, naona kina Neema, kina Kastisma, Neema Chami, Kastisma, kina Raheli, kina Vivian. Maswali mawili ya upendeleo. Lolote tu, hakuna swali dogo wala kubwa. Lolote, uliza swali lolote. Au wazo. Au comment. Au comment. Kile kuna Odilia na muona hapo. Radegunda, Barnabas. Anyone. You can use whatever. Linda. Basi kama hakuna swali, tunafikiri tunaweza tukafunga rasmi. Basi nashukuru wote na nadhani presentation imeenda vizuri. Basi naomba tukutane tena kwenye kipindi kijacho na wote muwe na jioni njema. Asante. Have a nice weekend. Asante sana.